Si Ruto William ameingia hapa na mlimuona na sasa atakuwa president kwani atasahau Jabereria? Leo Gachagua kwa hii muda yake amekanyaga hapa. Hata wakati atapanda zaidi juu atasahau sisi watu hapa. Mali nyasi yuko ndio tunapeleka ng'ombe yetu hapo. Uweze kupeleka mali iko hakuna nyasi. Kwa hivyo tunajua mali tunaelekea. Na pia tutakuchunga baada ya huyu mwingine wewe unai unapanda hapo. Kwa hivyo tunapeleka wewe namna hii. Eh, sisi hapa na wote kushika mtu na kutupa. Tunashika na kusema huyu ndio rafiki. Waje niona kura atakemka lokemka. Arame. Hey. Hapa hivi. Isuke kasarani kama vile jamaa amejifuna. Nimsalimie William Ruto. Nimsalimie. Mtampatia mjumbe. Huyu Kalakem. Wacha nione kura ya Kalakem ndio nimwambie William Ruto. Na adu tatuma ndege kwa Kalakem. Sisi tutakuja hapa tusherekee sherehe ya MCA yetu, tusherekee ya Kalakem na tusherekee yangu. Tumekubaliana hivyo. Hebu mnionyeshe. Ah. Bwana naibu wa rais. Arambe. UDA. Kasi ni kasi. Na vile deputy president elect alisema, huyu posing mimi nilimwambia. Mimi Duale nilimwambia Uhuru Kenyatta mimi siwachi Ruto. Chukua ikiti yako ya leader of majority. Urafiki ni kusimama na mtu si ndio? Huyu posing akanambia wacha mimi niangalie tumbo. Hii tumbo ndio hiyo afadhali. Nikamwambia utazama na huyu Raila. Na unajua sasa ameenda kotini. Na hiyo kotini itaamua tarehe 4. Na mimi nataka nimwambie hiyo watu wakitenda wili pamoja na huyo chairman ya Azimio. Si unajua chairman ya Azimio ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta. Anataka Uhuru Kenyatta anisikie. Tarehe 4 ikitangazwa ni William Ruto. Maneno ya kungua reli hakuna. Maneno ya kujiapisha hakuna. Maneno ya nusu mkate hakuna. Maneno ya handshake hakuna. Maneno ya maandamano hakuna. Maundi Kenya yote imeweka kura mingi sana ya William Ruto. Sio ni heshima kubwa? Sisi tunamshukuru sana na timu yote ya Mount Kenya. Sasa sisi wacha wezi pokoti. Tumejua sasa rais wetu ni William Ruto, governor wetu ni Kachapin, senator wetu ni Murugor. Sasa nini imepaki sasa? Sini kukamilisha Kalakem. Na kumbatia naibu wa rais mwenye amekuja mpaka Chapareri ya heshima. Na kiongozi wetu amesema tu wapee shukurani. Kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 last week but tu hivi simulipiga kura bwana mukaweka wakati ya kuhesabiwa kufika Ruto William Samoei mukapea yeye kura yote. Na vile mulimpea kura yote, mzee wa kitendawili, akaona haiwezekani. Yani watu wa Chepareria, wamepea Ruto kura karibu yote, akaenda kotini. Kwenda kotini kufika, jaji wakaangalia yeye. Wakamuuliza mzee, tukusaidie nini na wewe ni customer yetu ya kitambo. Iko kesi gani leo mzee? Akasema, you know, Ruto, kura yangu, potea, kura yangu, imeenda, imepotea. Sasa nyinyi watu wa Chepareria, nyinyi mulipiga kura ambayo iko na miguu. Kuna kura ilipigwa iko na miguu. Sasa tunaambia mzee awache hiyo maneno. Yeye alishindwa na William Ruto. Aende nyumbani Bodo Express. Na kama anasema kuna kura yake imepotea, mimi kama Dede Nyoro na hapa wananchi wa Chepareria tutamnunulia torch atavuta hiyo kura yake. Umeamua?
Arambe. Ara waende. Waende. Kupe waende. Waacha kuzubua watu bwana. Wewe kubali uende nyumbani. Na kama unataka tukusaidie, tuko hapa Chepararia, wheelbarrow tayari iko tayari. Tumeweka mhukumu. Tuweka hiyo mzee pamoja na kozingwa aende wakifanya nini? Arambe. Arambe. Watu wetu mtatuangusha? Mtatuangusha? Naomba na heshima. Na nyenyekea. Tafadhali watu wetu. Munichagulie huyu kijana. Mtanichagulia huyu kijana? Mtamchagulia? Akuje bunge. Na huyu kijana wewe kosingu wapana tanganya wapokoti. Ati ukitolewa tikiti itaenda. Hiyo kitu ulijipea? Si alipewa na William Ruto? William Ruto yule yule alipewa wewe kiti, hiyo atapatia huyu mjumbe kiti ya kamati. Nani mwambie huyu kosingu mambo yako imefika mwisho. Sasa kitendawili ameanza kura. Sasa ni wapi anaweza peleka nini? Sasa wewe kosingu ulipotea njia, umefuata mzee ya kuzimia, umesibia pamoja, enda kula mali yako. At least wewe uko na bahati, uko na ndege. Kama hutaki kwa hapa na raia, unaweza kaa huko hewani, uhangaike huko, ndio? Si hangaika huko juu? Si kwa namna hiyo? Tena watu ya Pokot South. Maana ya kuchagua UDA ni kwa sababu mnataka mkuwe ndani ya serikali. Si serikali ya William Ruto. Mnataka serikali ama upinzani? Serikali ama upinzani?